comfy. Ndio. Nenda katumia godoro la comfy na nakuahidi kuwa hutoi tena hapo kwa maumivu haya. Magodoro ya comfy yametengenezwa kwa kuzingatia matatizo yako ya mgongo na uti wake. Magodoro ya comfy yanalingana kabisa na mahitaji yako ya mwili na kurekebisha matatizo ya viungo wakati unapoyalalia na kukupa raha na burudani ya hali ya juu. Lakini pia hukuepushia maumivu ya mgongo. Mimi naamini katika bidhaa za comfy. Hakikisha unaponunua magodoro ya comfy umekuta warranty kadi Ota ndoto njema. Je, wewe unasubiri nini? Comfy, lala fofofo.